하나 쉬어있나? 이거를 자꾸 해. 나말라마 펜. 마펜? 나말라마 펜. 아이하고 마펜은 아까 말하고 핸드해지듯이. 나말라니 할렐로운 프로차마니. 따라, 저시아, 스카즈루우스, 분간아리아 후페삼보 나말라니 할. 나말라니 슈쿠미. 니킬라 샤쿠리아 후, 저시아 진다카라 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 엘피사빈. 사와. 바둑 브라질에 사비니 모로 핸드해지. 뭐라 비아샤라? 비아샤라야. 그거 사파레오 그로 비치. 나나 만약 나서서 니 해나 쿠피기 비노. 마시 벤이오 와풍가 해요. 아제 니마 꽈 자꾸 자기 도기 도고 벤 캐라 남수고 아쿠 도샤 그로 비치. 나 땡사 비아샤라. 나 만약 아나키 아니지. Maki tongo sana lume tukala mafula kaunti kama la pesa. Bara mimi tenzi ni bugaro fungu robo. Manao kato sini fulana na kuna mira. Lakini robo robo la mzigo. Kira mbo ka pesa. Ah, usi wase sana wako suhu isho. Nabeka le mzigo nda pata raho safi. Lakini fukara tenzi kuenda kasi ni kure na kukuna dimea katengesa kasi. Kuro bahari ni atumakuku matengesa. Kara mina mina malani kaje siri siki zangu kuko sawa mbona usitare zinga nikaanza kuluwa mwanzo ndo kama nasema sema nguvu ya maji ni mawe na hata kala nguvu maji ni mawe bado siko sina mbira na mseme mwana kongo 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 mbona pesa hizi hizo sina malaki bali kale dalu mako kondo kale sasa kama mimi na mimi ni one mouth mad bado nikuru chira mziko tatoto eh si ndaga ni story sabuni wasi hapana sema una mwana kuhenza chula Sidangkono hanya aku hikun. Benu ni canggah serevivin. Pada zaman fukumi, mungkin baka kuro caman. Ada? Oh tuhan, nak nak tercut. Tanda aku tegur sekarang, aku ambil tisino supaya dapat aku camani. Pendek kau halio stok aku kamar eh, gak punya stok di bandar aku bahari ini. Kau unsur jatuh aku perangka. Menenat. Menenat. Mena benar malah pada rumah kamar yang bapak nak aku kakodisha, kau istirahat. Tapi ni, namanya waktu muzik. Kalau malam zinggi, tunggu semang. Okay, jangan sekira. Dah fikiria, kau yang dah kujibam. Bukan nak kelas itu. Bukan orang yang jibur ini. Sekuat yang sekarang si, mungkin fikiria dia yang unda pada jibur. Kau jo, usia belum terajah jibur, rizor berajah jibam. Ikar he. Unamanya sinoja macehuni Jumaat Jumaat. Karena yo Jumaat bekal anda pata. Yang kasihlah haji abu. Ama kagup pesa, kagup pesa, pesa sa. Zabiah syarikat. Bila seminggu perlu kosong lecoh. Ah, kalau nak zokar, zabiah syarikat guna tabu. Tapi kalau aku nak, minta frasa di fukum. Bila zaman dah fikiria, berciram ini. Abang si fikir juma, untuk maju bu. Karena minta hendak ambil telah misi. Ini ni bukti lah, mana? Mereka nak buat sahaja pesa pesa. Oh, cula beli dah nak kau mau tu, go away. Bukan aku ni lewalakin. Abang muda si cotoh tomi lovi. Usanukuna nyavula bula. Aina nyangu zana. Lakara paka jumapili beno nakala zatana. Kera mikune, uwe nisiko lagi mionu kuna kuna uwe. Beta utoro beza, beno nakala kuna kikia. Nona, uwe nakala. Hai sawa, tarisa jibu. Nelewa, lakini. Nda kujibu, sijani. Hai sasa, beu sito. Sinda tuwa bula, vikara mkuja nifiki hatu. Jisi nenda kukutunia jisa fikia kama. Beta namba yunayo, amenda kutigira. Lakini haka hangweni, hako sito. Tak apa-apa kan Amer? Kau dah yang. Ayah, bos ni bagi. Ayah, mana we? Bos ker? Sawa tu tu. Apa ini, apa ini? Aduh, mama apa ini? Si bahawa kakek ni si naunya manzir show kamu kan? Ini tak dia mana gacha cembur. Mana zauya? Hata kasiani ya riangu wa utesi bidea za uya yebe ni kila kitu ni mambiracho yebe kasikira kabisa. Anaoni lakini ya na wenrafiki yu mbuna kukele sina ukane na nae. Mambire no mika. Nuna kusacha kumambira wa? Haa. Mamboga pako uwe na mcheo usini husishe. Nisa kala vijo mnamu? Na kwa mbira vijo kwa sababu. Na kwa mbira honyuma nyuma.
na ukiamba ukala samba mulamu we vinda kala dzisho samba mulamu vinodzoya carrots ni dzao mbona mba mulamu nena na ndugu nena naye mwenye lakini short tangeza zvo mulamu nda kala sitoko sawa mina nakwambira kishafuna shimiana nakosa kutengeza ugavi unari ni mtuna mulamu we makazinga Nikara minuri ni makosa kunuza, nena nandubu uye tafadhali. Ananitesa moyo wangu. Sanita ananitesa moyo wangu. Zau ya nimutuwa mazo kuenda maza. Janazo, mitana mazo. Hata zau ya tazongu uza kuenda kazi ze. Sina. Niku sedi, nene na ye. Nama leo nene na ye. Ili ahunguze. Kala kandari ijala, gini ahunguze nga. Ipate. Furaha ya moyo wangu na mimi karena mimi makafiri binadamu. Bafu na unaishi heraka bozi bai. Hata bayo mbusi. Nikara mino bada karando zana na yeho mino honda nindapata nini. Mana tena za hegazi. Nikuwa napata mshahara. Fikara mino ya muwe nende kanine na ye. Hata garuga mgu aga gwiri aga tu hirise. Mino honda nindapata nini. Ini mlamu za nifisha kwa vyo muhimi beni kale unamala kunisuma hedu unoni besho. Siku tuma mlamu. Hebu kumbu kira honi umapanza. Kwa vyo ure unambaze. Ure unambaze. Mino kukusedia andi makukusedia. Nena ye manu ya utahahangu karuka. Ela karuka nguri kukwambira. Bogi katimisi. Au ya beta nimurahisi ya. Anda kwele watu tuwenye. Kuna manya simu zinao zao yata. Katengeza wajibu wakwa kwa kwenye. Wajibu wana mana kukitira unangala tuwenye. Oo kuna gitra na kungala kare ndo ino ka. Kuna na hama la sikiani. Kala kukita na mika kuna gitu ikalaju. Bado. Ndanena. Kavikala kukita ndani. Mulamu tafadhali. Tenze kune na mambo mangi, mana tanikanza kune na mambo mangi na dimanikari. Haya vikara uosirire. Mimi, ndani nanai. Ela. Hizo utangura kwa mbira, ritimise. Na mini kutimisire karikuru kwa mchia. Mana tako kune na yota nisiku mwenga, shata sisi kundhima. Ni madisatu kakutala, heri masama, heri nkale sinayene nanai. Lakini, nitimisira mimi kwanza. Bolo leo, kala kanda urira. Kwanza unda kudoni pebu kolo, ta kukunda ni pambe mulamuti unu kukuka tida. Manda kona lokeru. Mulamu, jaja manu, nene. Kwa hivyo, nisere pamba fukara mimi, unani fixi, yani unani kato, kala senda tengeza goa mbago, na wikunda tengeza gada nene. Nisivisho. Bamba yeta kakupa hakiyo ya kimiri mokitandani, ukaza kuno kwangu. Za kukuta bunda mautrugo kuya kuna utototo. Uriyo duga kitano utokulali. Kanda kurunga na weno kanda murunga. Siku sitwe kwenda kuna ukiza vivi. Matuwa kuna kamikuwa. Afikara uenda vivi. Kama utuga kwa konda kafikiri. Niyancha niyancha kafikiri. Ela uwe. Onana naye. Musumurile. Umukanye. Nizatoka. Nizatoka mlamu. Sawa. Karakara, karakara. Anda kuzaho ni malahu hivyo. Hivyo takalala na ye. Kapata haki ya yando. Atenge sika gagangu. Na minene na mchewe. Kata tengeza. Beta sindaro unge mchewe. Elastikuwa kuzama abenjeri mula mula kini be. Nitayari vivye. Tana marahukona ane. Tayena ya koko wako nyumba ni pakwe mtakala. Tutuela bila kutengeza kitu. Sibu jakili yangu mimi. Natuwe shuhulize na minatuwa shuhulize angu. Mana za kukumira kapindi? Taza choka. Azoshi marihariha. Na wanda mwenye urahala madramani. Elfu minasono nsasa chake. Banywe, wera unahala madera unamkulira uye manao. Mikari ya kurepa yungu na mpuhiri yao. Kalau ni kita pamer, sesama yang mana wahyu, sesama yang mana nama ini, cek nak malah investor jauh. Kalau mana nak pernah mana ini kerana mana kita cuma kita pamer. Kalau orang beli, nanti kuku. Ini sudah fresh nak, fresh yang beli. Ah, kalau dah wasi korodje.
Unakusha na mbele maana uwe na darau. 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 Ya mwanzi hiyo. Pana. Darau.